Kwa majina naitwa Minyanya Ikunguku. Ni mfanyakazi wa hospitali ya mkoa wa Mbeya, lakini pia ni mkufunzi katika chuo cha St. John kilichopo Mbeya. Nimepata fursa ya kuhudhuria mafunzo ya data analysis katika chama cha Feria chini ya udhamini wa hospitali ya Muhimbili iliyopo Dar es Salaam. Tunapata mafunzo haya ya uchakataji wa data kwa kutumia Advanced Microsoft Excel. Training hii inaelezea zaidi mfumo wa uchakataji data zilizo sahihi kwa kutumia mifumo tofauti tofauti, lakini pia inatusaidia kupata taarifa ambazo ni sahihi zaidi zinazotufanya tuweze kutoa correct decision making katika taasisi. Na hizi siishie tu hospitalini, hata taasisi zingine pia inaweza kutumika hii training. Lakini pia natarajia baada ya haya mafunzo washiriki wote walioshiriki katika mafunzo haya wataenda kuwa chachu ya mabadiliko katika taasisi zao. Lakini pia niwaombe watazamaji wote wa video hii, learning is never enough. Kama utapata nafasi ya kuhudhuria mafunzo yoyote, wewe hudhuria, kuna kitu utajifunza kipya. Kujifunza hakuishi. Lakini pia unapohudhuria mafunzo haya tunakuwa na exposure na watu wenye uzoefu katika maeneo mbalimbali ya kazi. Kuna kitu tutajifunza. Karibuni sana kwa mafunzo mengine tena yatakayoandaliwa. Naombeni uhudhurie mafunzo. Mafunzo yanakuimarisha katika utendaji wako wa kazi, na pia inakufanya ukutane na watu wenye ujuzi tofauti tofauti. Hivyo kuna kitu cha kujifunza. Karibuni sana.